Ndugu waandishi wa habari, wapigania haki za kibinadamu na Watanzania wote kwa ujumla, mbele yenu ni Wilson Renatus Kayombo, katibu wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Morogoro. Leo hii tumekutana mahali hapa ili tuweze kuzungumza mambo machache. Jambo la kwanza, nikumbuke kwamba tarehe 9 Aprili mwaka 2025 Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alikamatwa na polisi akiwa mkoani Ruvuma, kitu ambacho kikapelekea kufunguliwa mashtaka ya uhaini na baadaye kesi yake ikapelekwa mahakamani kwa ajili ya usikilizwaji. Lakini mpaka sasa tunaongelea kwa takribani mwaka sasa, kesi hiyo haijaweza kufikiwa uamuzi wowote, lakini Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa bado magereza. Lakini jambo la kusisitiza ni kwamba tunaposema kosa la uhaini ni kosa ambalo adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Lakini sasa kwa zaidi ya mwaka sasa mheshimiwa amekuwa magereza pasipo kesi yake kutolewa hukumu yoyote, kitu ambacho kinaonyesha wazi uvunjaji wa haki za kibinadamu, hasa kwa kuzingatia misingi ya kikatiba, hasa katiba ya mwaka 1977 ambayo tunaitumia mpaka hii leo. Lakini kitu cha pili, uvunjaji huu wa haki za binadamu unaonyesha wazi kwamba mahakama zetu haziko huru katika utendaji kazi wao kwa kila siku, hasa katika masuala mazima ya utoaji wa haki. Kwa mfano, imesikika mara kadhaa kwamba kunakuwa na maelekezo kutoka juu. Huko juu hakuna mtu anayejua ni wapi. Huko juu kuna hali gani, hakuna mtu anayejua. Lakini kama kitendo kama hicho kinaonekana ndani ya mahakama na mahakama inakubaliana nacho, inaonyesha wazi kwamba mahakama yenyewe inakiuka misingi ya kikatiba juu ya uhuru wake binafsi, kwa maana ya kwamba inashindwa kufanya kazi kama inavyohitajika kikatiba huku ikisubiria maelekezo kutoka sehemu fulani. Sasa ni kitu cha kustaajabisha, hasa katika taifa letu, taifa ambalo lina uhuru kwa zaidi ya miaka 60. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Sasa kwa niaba ya vijana wa Morogoro, kwa niaba ya uongozi wa chama mkoa wa Morogoro, kwa niaba ya mabaraza yote ya chama ndani ya mkoa wa Morogoro, na kwa niaba ya Watanzania wengine wote na wapigania haki, mimi kama katibu wa BAVICHA mkoa wa Morogoro ninatoa wito kwa vijana wote, kwa Watanzania wote, kwa wapigania haki wote, tuweze kusimama pamoja kudai haki za msingi, hasa tukitaka Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa mara moja, kwa sababu kesi yake inaonekana mpaka sasa haina mashiko, na upande wa jamhuri wamethibitisha wazi kwamba hiyo kesi hawezi kuendelea nayo, kwa sababu ili kesi iweze kutolewa hukumu lazima kuwepo na ushahidi wenye tija. Sasa kwa zaidi ya mwaka sasa upande wa jamhuri umeshindwa kuwasilisha ushahidi unaonyesha kwamba hauna nia ya wazi ya kuendelea na hiyo kesi, kwa maana ya kwamba mambo mengi yamekuwa yakifanyika kificho. Lakini bado mheshimiwa akiwa magereza amekuwa akikandamiziwa haki zake kadhaa, apate nafasi ya kuonana na ndugu zake, apate nafasi ya kuonana na mawakili, kitu ambacho ni ukiukwaji wa haki wa wazi na ambao unajidhihirisha katika taifa hili. Sasa ni wakati sasa kila mmoja wetu aweze kusimama, aweze kupigania haki. Leo hii ni kwa Tundu Lissu, lakini hatujui kesho itakuja kuwa kwa nani. Sasa kama leo tutakaa kimya, kesho litakapokuja kukuta jambo wewe au mimi, sijui nani ataweza kulizungumzia. Sasa ni wito wangu kwetu sote wa Tanzania, tuweze kusimama pamoja, tuweze kudai haki pamoja, ili haki ya Tundu Lissu ipatikane, kwa sababu kulinda haki ya Tundu Lissu leo ndio kufanikisha haki zetu binafsi za kesho. Sasa kama leo tutakaa kimya, sijui nani ataweza kutupazia sauti kesho. Sasa niwatake kila mmoja aweze kusimama kudai haki, aweze kupaza sauti kudai haki ya mheshimiwa wetu Tundu Lissu, aweze kutoka magereza, aweze kuendelea na shughuli zake nyingine, kwa sababu ni kitu cha ajabu pia mtu anakaa magereza kwa zaidi ya mwaka pasipo sababu za msingi, wakati huo familia yake ikiwa inamsubiri, shughuli zake nyingine za kijamii na za kimaendeleo zinakwama. Lakini wakumbushe tu kwamba Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama kikuu, chama ambacho ni tunasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Shughuli zake za kisiasa pia zinakwama. Sasa kama mambo kama hayo yanakwama kwa mtu sasa, lakini na masuala mengine ya kitaasisi yanakwama, ni wakati sasa wa kuweza kumpigania na kupigania haki zake ili aweze kutolewa na masuala mengine yaendelee. Sasa nadhani kila mmoja achukue nafasi yake, aone kwamba ana wajibu wa kuweza kupigania hili swala. Asanteni sana.